ndio mkurugenzi. Tuna kitu kinaitwa Sene Festival, na moja ya shughuli kubwa ni kutoa watalii katika manispaa ya Bukoba kuwaleta Ibanda Kyerwa. Umejiandaaje kuwapokea wageni na watalii wa ndani kwenye tamasha la Senene? Naam, Rumanyika Ibanda Lodge ipo karibu kabisa na Ibanda Kyerwa National Park. Tumejiandaa vizuri kabisa kwa accommodation, kwa vyakula, kwa usafiri wa kuingia kwenye hifadhi, kwa sababu tumepakana na hifadhi. Na kukufanya kukuwafanya watu watakao kuja kwenye Senene Festival wakija pale kutalii kwenye hifadhi, pia wawe na wakati mzuri sana pale Rumanyika Game Lodge ambayo ina kila kitu. Ninaambiwa kwamba pale umepakana na hifadhi, lakini una mto Kagera na una ufugaji. Ni vivutio gani vingine unaweza kuviona watalii watakao kuja? Ya, pale tumepakana na mto Kagera. Kwa hiyo watalii wakija, kuna maboti wataingia mto Kagera na kufanya rowing, yani wanapiga canoeing kuzunguka kidogo mandhari ya mto Kagera. Hiyo ni moja. Lakini pale lodge pia tumeweka hawa ng'ombe wa Kinyankore. Sio wa Kinyankore, ni wa Karagwe actually. Ila wa Kinyankore wanasema ni wakoa wenye pembe ndefu. Wageni wetu asubuhi wanakamua maziwa yao, wanachemsha, wanakunywa chai. Lakini pia kuna library pale. Library ambayo inazungumzia historia ya wazungu wa kwanza, Captain James Grant na Lieutenant John Speke walivyokuja kumtembelea Chief Rumanyika. Kuna library kubwa kule pale inazungumzia hiyo historia. Yeah. Kwa hiyo ukiwa pale uchoki, na kuna wazungu juzi wametoka Denmark, wakaja wakakaa siku sita. Wakati wanaondoka wakasema this is a paradise. Kwa hiyo watu wa Senene, please welcome to the paradise. Asante sana.